Tukumulikiri kuriyoko siri ya kujibogima Francis Ogolla kuruwa sensemeri ya KDM fani kuchinga kichupono ekiamma kia ODM. Anikula sarangura usi kwenye nabaro video kurobe kana kwa poli tukuli ya lera na mno kwe murunga nilia enchirumu governor wa county ya Kisii Paul Simbarati ya gende toko seka segigua ni governor wa atene ni ya kurobe kana uko asiri tukuli ya lera kulenga na numu nya kiro bubu ya kiamme kikiro sio ndia kini gata viruna ogote ni kukurobe kana kwa po asiri tukuli ya lera meye county ya Kisii ni governor kwa ba koko segetua kubugate kana nungo sira kwa ye omu tenu waba nyanyimbo nsezembe ya KDF Francis Ogolla asewa na wabune kiamma kia ODM wabu atirani ya ba Kenya banda soko nyara kumulera Francis Ogolla mambiale robo ndio botindi ni gobwabe kire katikati yo mchobo songo unanchire moyo kunyara gotene ndio kurobe kana uko kubo igoko takole kana asikole nde ODM bate biru na maiga yo gokore mero biryo ko moenia nyago Sir Francis Ogolla ni gobara chike na kuroro botiru abo bene ndi tukobara chikorobe kana soko mereria ogo sigasigo ko mu governor we county ya Kisii roboti rosenjiro bikrono no moriketo dipona hasanya Haba buatani vekiama kia ODM imeye county ya Kisii. Wakura wano mwenye kirogo kerosio ndieki, ni gobono wa umirana na kubuatuka ama gomba bene uchia seyamate. Ya banchwa abu banyarete kubuatirani wa asumu wa sukono buendege ili tuko ye igoro. Mche nkoko kerosio ndieki, advocate, echa mwenye ODM ya Kisii county. Atu wako kire neli tuko ye libe sana. Toko pole. Which I say about Kenya won't speak, and particularly a family, the CDF, Francis Ogolla. Now, but if you want to spare in Ganavarabu, I saw on your own, and when they are waiting to hear what one. Chinga Kechovoigo, Okurobe Kanakua Bangaturi to Korea, Imeo Muchovo Songo. Nigobo Novara Yabwe, Babolia, Ababuatani Babo. Gotenenia okorobe kanokwe elio banyarakona na maskani asinchire yomo yokoleresia abakenya bande kwa machina na Ivan Chontegi mimi ndio naibu mwenyekiti wa chama cha ODM katika ratusikitu la Kisii kwa sababu ya maombolezi ya kifo ya CDF wetu Mr. Gora ninaomba wafuasi wetu wote wale ambaye walikuwa tayari kufanya maandamano leo katika Kisii County. Tusimamise maandamano ili tuungane na Wakenya wengine wote kwa kuomboleza kifo cha mashujaa ambaye walikufa jana kwa mkasa wa ndege. Tunaungana na gavana wetu kuomboleza na Wakenya wote katika nchi yetu. Komenta na yeye ni gobono valiera yogo cheko boikia na indeo kurobeka nokwe. Engaki umoje gabu okubainia abana jeshi abwe bakwetele tukule igoro orabo ikiranire asebono bateba ebire biga nigo bakoena na amaskani gochia asemirimo yabanchu abwe na inde totebe chinga kya mandamana yorabe wetera wetera mochama ni togwe pati ya ODM muna tuwabe getaya mandamana yorabe chikoba chiko sijuwe sikianda na inde nabago chikolime ini igoigo ekaraka tura kore Kwa ni abaminta wa kwa ni orobo kumi na ende tuta kutebiga ba nanga thank you so much ikiagarana ye a vice chair ya ODM national wiyamana soko tu inyoli na kato tebi tute ni yamandamana yu egere turachiunga na ba Kenya bande kuli si kifamilia ili chia ni orobo kumi ginko ripoti lega tasini kia unambe ya mo kia Ndizi TV kurubo katakati wye count ya Kisii litere na nigo nkoro kwa dipon asanya